Pokea salamu zangu popote ulipo mpenzi mtazamaji, natumai hali yako shwari. Karibu kwenye matukio ndani ya mwanga wa Connect siku ya leo. Mimi ni Lucy Wanyoike, karibu. Kufuatia maandamano yaliyofanyika mapema wiki hii, familia ya Wairimu inaendelea kukabiliana na madhara ya matukio yake baada ya mwana wao kubaki na majeraha ya risasi anayouguza katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Mwanahabari wetu aliungana na mamake nyumbani kwao na kutuandalia taarifa hii. Tabitha Waithira, mama wa wasichana wawili, ni mama aliye na majonzi mengi. Binti yake kwa jina Wairimu, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya Madhaithi, ni miongoni mwa wahanga wengi waliopigwa risasi wakati jeshi lilipodaiwa kushambulia waandamanaji waliokuwa wakifanya maandamano dhidi ya mswada wa fedha katika eneo la Githurai 45 Jumanne iliyopita. Naitwa Tabitha Waithira Monique. Wairimu walikuwa wamekuja kukujia sapa. Kulikuwa kitu saa 11. Sasa watu walikuwa wamefuga barabara. Wakati walifurugwa, Yesu wakapita kwa barabara kama wanarusa risasi. Hiyo ndiyo ilimpata tukiwa na yeye. Kamuongea hapa kwa kiuno. Nikamwambia hiyo kitu ni ya kukustua. Nikaona yeye ameinama, mimi kumchukumuinua juu. Nikaona hapa amedukwa. Mimi nikamfuruta hivi juu nilikuwa nimeweka kigunia, nikatoanisha, nikamfuruta hivi, nikaambia watu waache kutoroka, wanisifie mtoto anipelekee hosi. Watu wakakuja wakamchukua, hata sijui alifika aje hosi, hata sijui alipepwa na nini, lakini mimi nilimpata St. John. Hii yako Kenyatta level 5D. Bado sahi anaendelea kuongezewa maji na damu, lakini alifanyiwa operation. Tunapo rekodi mahojiano haya, biashara ya mama Wairimu ambayo familia mzima inategemea imesalia kufungwa. Ninauzaga hapa kwa kibada. Usaga maswiti na masoda. Hiyo ndiyo inanipeaga chakula ya kupea watoto wangu. Sijafungua. Hiyo ndiyo tunakula, ndiyo tunasimamia, ndiyo inanisimamia kulipa shule. Ndiyo tunakula, mimi sina mtu wa kunisaidia. Ndiyo najisimamia. Kelvo, ambaye ni mwanabiashara Githurai 45 na jirani wa mama Wairimu, alishuhudia tukio hilo moja kwa moja. Sisi tulikuwa wera kama kawaida hapa, venye unaona. Hata huko tunajua kitu kayo ita happen. Sasa tukiwa tu wera kawaida, kona tukasikia tu marisasi. Sawa. Lakini hatukuona vizuri, lakini tunajua kabla hiyo tujifiche. Sisi tulijificha hapa chini. Wenye tuko tunapiga mboka hapa. Tulijificha hapa chini. Sasa unajua hapa kuna space ya kuchungulia. Kuona ni magari za KDF zimepita. Sikipiga marisasi. Sasa kuna customer wetu mmoja alikuwa amekaa hapa. Mmoja ikampata. Hata ni bahati tu hiyo ilikuwa itupate. Kwa wale sijusiri watu tunasimama hapa tunauzia hapa. Ikampata hapa kalala hapa chini. Damu ikajaa hapa. Na jirani yetu hapa mtoi wake pia yeye kampata moja. Huo mtoi hadi alikuwa amekujia doya sapa, hadi hakuwa huko. Amekujia doya sapa. Sasa unaona hadi sai madhaki hajafungua, anashughulika mambo na medication yake, unaona? Alama ya tukio hilo la kutisha ziko wazi. Tundu la risasi linabaki ukumbusho wa uchungu wa usiku huo. Joseph Maingi pia anakumbuka milio ya risasi ya kutisha ya Jumanne hiyo. Tulikuwa tumekaa huko kwa highway. Tuliona polisi wametoka hii site. Hao jeshi akakuja wakipigana marisasi na ndio waliumiza watu wengi. Wengi tulikimbiza hospitali, wengine wakafa. Mama Wairimu anaomba wasamaria wema kumsaidia kulipa bili ya hospitali ambayo inaendelea kuongezeka. 0713 640 860. Mimi hapa tu watu wanisaidie juu mimi sina uwezo. Ninasema tu wanisaidie na mniombe sana mtoto wangu apone arudi shule. Kutoka meza ya mwanga wa Connect, tunamtakia Wairimu afueni ya haraka. Nikiripotia mwanga wa Connect, langu jina Veronica Kigomo.
Tukiangazia kwingine ni kuwa kocha Timo, kutokana na mapenzi yake kwa watoto, amejitwika jukumu la kuwapa mafunzo ya kandanda bila malipo. Joe Maina alimtembelea kwenye uwanja wa Kamuthi eneo la Kahawa West, na hii hapa taarifa yake. Mwalimu Timothy Irungu, kama anavyojulikana na wengi, yuko kwenye harakati za kuandaa uwanja wa Kamuthi tayari kuwafunza vijana. Irungu amekuwa akiwapa mafunzo tofauti tofauti vijana wasiopungua 30 kwa lengo la kukuza vipaji na talanta. Naitwa Timothy Irungu, ama mwalimu Tim, ama coachare, ama coach. Mimi ndio the founder of this team called Hebron Maranatha. Hebron Maranatha is more of working with the community. Hawa vijana wajue God sana. Actually ni wajue God more, na kuwa support ka talent zao. Tunafanya a lot of project now sana sana, but mostly ni skill work, education wise also. Kuna wale na tuna emphasize wasome sana sana, wasome mali tunaweza support tuna support. Alafu sasa talent, especially sasa kuna mambo ya CBC ina open up a lot of opportunities. Sylvia Mudhoni na Iriko ni miongoni mwa wanafunzi wa Irungu ambao wanaongoza timu ya soka ya Hebron Maranath. Kwa majina yangu ni Sylvia Mudhoni. Mimi ni captain wa wasichana Hebron Maranath. Mimi ningependa kuambia mali unaishi, tafuta tu mali pa kutrain. Na football ni kitu mzuri sana, inakupeleka mbali. Naitwa Iriko, captain wa under 17 boys, na football inaanza class 5 till now kwa hii field. Nikiwa form 1 siku acheza school team, and since nikuja hapa hivi nikalearn a lot of skills, now niko kwa school team. Football imefanya nisikuwe idol, due most of my time natumia hapa hivi, sijaungana nao maboys wengine huko wa Madrid. Kadhalika, Furaha Wairimu amepata mafunzo na kuwa refa wa soka. My name is Furaha Wairimu. My dad is a coach in Hebron Maranatha. I'm an assistant referee. Wengi wanaijua kama linesman. Football, most of the ladies hawapendi kucheza futa. And mi niliona, okay, futa ni tamu, ni nice. Ukicheza, ukienjoy na wasee, inakuanga poa. So like I just did football because not si watu wengi wako futa. Irungu anadadisi kuwa kamwe hatakata tamaa, huku akisema kuwa malengo yake ni kusaidia kufanikisha ndoto za vijana anaowafunza. Whether there is football or not football, the first thing is for them to know who they are, realization. We call it self realization. Who are you? Then the second thing is what is your purpose? When they are able to know their purpose, unaweza gundua si wote watacheza ball, napata. But end of it all, nitakuwa nimempatia some life skill here and there. That's why we are doing so much. Now for soccer, I want them to, if God wills, waende higher scale. If they can go to up to other nations, the better. Kama hiyo ndio calling yao, the better for us. Nikiripotia Mwanga wa Connect, jina langu ni Joseph Nderitu. Na kufikia hapo sina budi kukuaga, tupatane tena juma lijalo, maana bulana atakaporefea. Mimi ni Lucy Wanyoike, kwa heri.